My kwako. Hey, come and look at this. Come and look at this. Come and look at this. One, two, three. Mafala. What? Maiko wako. Ulisema unanitumia pesa ninunue chapa. Hey! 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 Maiko wako, nitakustaki ulikuwa unafunza ng'ombe yetu kutwaka. Hey! Atumesema nini? See that you are now true on a mirror after